Sasa babe, unajua huku kuna kapoa hata kuliko Mauritius. Mimi napenda haya mafomu sana, napenda kuleta mademu wangu au demu wangu out. Kwani uko na ngapi? Zii, napenda kuleta demu wangu out. Ndio unajua ni wewe tu napenda huku kuna shinda Mauritius, ndio? Hata naona hivyo. Sasa niambie babe. Mimi niko fiti. Unapenda maboi wanakaaje? Mimi napenda maboi wanapenda jeans. Mafootballer. Kwanza mimi nakuwa footballer mkali sana. Nachezaga, mimi nakuwa defender kwa timu yetu, ina wananiaminiaga sana. Nachezaga. Nachezaga namba 32. Unajua sisi tunakuwa huko nyuma namba 32. Nachezaga kama defender. Mimi ndio sana sana mimi ndo nafunga mabao. Kwa hiyo timu yetu wananiaminiaga sana. Timu gani hiyo sijui? Ni Achuka, ni ya shule, ni Achuka. Achuka University. Sasa nakuwa mimi hata mimi ndo nakuwa referee sometimes. Ndio wananiaminianga kwa hizo magame. Namba 32 si mchezo, unajua sisi tunazunguka uwanja yote. Na najua sasa hiyo ndo najua hiyo ndo unanipendeanga. Ndo ilifanya unipende. Kwanza nataka ni shift nianze kucheza namba 37. Una support team gani? A team. Yaani fan, mimi ni fan wa okay, mimi na support team mbalimbali. Kama za Kenya, mimi wana support Gor Mahia. Gor Mahia. Alafu hizi Afghanistan, za Afghanistan, mimi na support Man U. Man U, Man U ndo timu yangu. Alafu na huko kwingine huko inaitwaje Indonesia, huwa na support inaitwa Barcelona. Barcelona. Kwanza hii zima Man U, Lukaku. Lukaku unajua ndo kocha wetu. Nampendaga sana, ndo amefikisha hiyo timu pale iko saa hii. Kwanza Hazard akifika defender hivi hapo kwa Man U. Wa tunakuwa game. Kwanza kuna hii game ya this weekend, mimi naona tutashinda. Mimi nabetia hiyo Man U. Nitaekelea pesa yangu yote. Ekelea yote. Kwanza anaitwa nani? Peter Cech. Peter Cech anakuwa mzuri. Unajua ndo defender wetu. Ndo striker. Ndo striker. Sitaki nikudanganye. Sasa unajua hiyo hiyo. Sasa unanipenda je hiyo story, ndio? Alafu ajua maplayer wengi. Maplayer wengi, lakini si unajua okay, hata mimi si player, si unajua? Maanisha maplayer wa futa. Pogba kwa Barcelona. Kwanza aliuzwa akaenda Sofapaka. Aliuzwa, alinunuliwa na Sofapaka last week tu. Sina nakwambia ukitaka ma news updates new niulizage. Na unajua mgani? Mwingine. Anaitwa. Kwani hawa watu ni wasa? Unajua Conte. Conte. Na Kotui akifika midfielder huwa anafunga mabao. So, Antonio Conte. Wa Ngolo Kante wote hao ni wa Man U. Hao ndio na supporting sana. Sasa babe, si tuende hivyo, tutembea tembee kiasi. Hebu nipatie hug nikiwa hapa juu. Ndio tuende hivyo tukitembea huko Mauritius. Sijui sasa nitakushukisha aje. Hapa nitajishukisha. Asini kushukishe tu, unajua nakupenda. Mimi ni wa kukupandisha. Unajua tunafaa tu.